Humphrey Polepole haishiwi maneno. Hapa nakuletea maneno 7 mapya ya ndugu Humphrey Polepole pamoja na maana zake. Neno la kwanza, mpeche mpeche. Mpeche mpeche hili haliko, sikuweza kuliona katika kamusi yangu ya Tuki ambayo natumia. Lakini kulingana na mazingira ambayo Humphrey Polepole amekuwa akizungumza, mpeche mpeche anamaanisha hoi, taabani, choka. Pengine alikuwa akizungumza kuhusiana na mradi wa mwendo kasi, anasema uko mpeche mpeche, hoi, taabani, choka. Neno la pili analotumia Humphrey Polepole, hobela hobela. Hili ukilitazama katika kamusi lipo katika kamusi neno hili. Katika kamusi ya Tuki, maana ya neno hobela hobela ni bila ya mpango au taratibu. Maana nyingine ovyo ovyo. Lakini pia hobela hobela ina maana ya juu juu. Hiyo maana ya pili. Neno la tatu, ubeche. Humphrey Polepole anatumia neno ubeche. Halipo katika kamusi, lakini hapa anamaanisha wali, anamaanisha ubwabwa, chakula hiki. Humphrey Polepole ana neno pia ambalo anapenda kulitumia. Neno la 4, shupaza shingo. Shupaza shingo, tutaanza kwa kutazama kwanza maana ya neno shupaza. Shupaza katika kamusi maana yake ni alama iliyopo katika karata inayofanana na jani. Lakini Polepole anasema shupaza shingo. Pengine Humphrey Polepole anaposema shupaza shingo anamaanisha kukataa. Humphrey Polepole pia ana neno anatuambia hapa, hela mbichi. Hela mbichi ni ipi? Wakati wa mazungumzo yake Balozi Polepole, balozi wa zamani ambaye hadhi ya ubalozi alivuliwa, wakati wa mahojiano yake alisema ni mwiko kwa viongozi kutoa hela mbichi. Anajua mwenyewe hiyo sheria iko upande gani, lakini hapa tunajadili hela mbichi. Hela mbichi ni nini? Kwa haraka japo katika komenti nasikiliza kama kuna mtu atakuwa na majibu tofauti, lakini hela mbichi ni hela ambayo haijaingia kwenye mzunguko. Yaani imetoka moja kwa moja benki kuu, sasa haijaingia kwenye mzunguko. Ndio hiyo anamaanisha kwamba ni marufuku kutoa hela mbichi. Kama kuna maana nyingine, watazamaji, wafuatiliaji wakuu, wakongwe wataweza kusaidia kama kuna maana nyingine, lakini mpaka sasa naamini hela mbichi ni hela ambayo haijaingia kwenye mzunguko. Humphrey Polepole anapenda kutumia neno hondomolewa. Rasilimali za nchi zina hondomolewa. Hili neno halipo katika kamusi, lakini lina maana. Hondomolewa pengine inatokana na neno hondomola, kufaidi. Hii ina maana ya kufaidi. Kwa hiyo kuliwa, rasilimali za nchi, anaposema rasilimali zina hondomolewa, anamaanisha kuliwa, kufaidiwa. Watu wana hondomola. Lakini Humphrey Polepole neno la 7 sasa analotumia na maana yake, anatumia neno mlungura. Hili neno ambalo ni maarufu, pengine watu wengi wanalifahamu. Sidhani kama kuna mtu anapata shida kufahamu maana ya neno mlungura. Mlungura anamaanisha rushwa. Kama hufahamu anaposema mlungura, Humphrey Polepole anamaanisha nini? Anamaanisha rushwa. Kwa hiyo hizo ndio maana za maneno 7 anayoyatumia Humphrey Polepole. Maneno yako mengi na tutazidi kuleta maana zake kila siku. Tumepata maana ya neno peche mpeche, tumepata maana ya neno ubeche,
Tupata maana ya neno shupaza shingo, hela mbichi, hondomolewa, mlungula. Katika komenti naomba uniandikie unataka maana ya neno gani kutoka kwa mtu yoyote. Anaweza akawa Polepole, anaweza akawa Gwajima. Andika unataka maana ya neno gani, na katika makala mpya tutakuja na maana ya maneno hayo. Lakini pia kama maneno haya yaliyotajwa una maana tofauti, unaweza pia ukanitajia. Nadhani sasa tunafahamu maana ya neno mpeche mpeche, hobela hobela, ubeche, shupaza shingo, hela mbichi, hondomolewa na mlungula. Asanteni sana.